Ni masaa ya adhuhuri ambapo shughuli za uchukuzi zimechacha katikati mwa jiji. Wahudumu wa matatu wako aste aste kutafuta mkate wa siku. Nasi tukitathmini hali ilivyo kufikia sasa katika sekta hii. Hiyo thermogun kitambo upime kila mtu anaingia kwa gari, hiyo itakuwa chaos. So kwa hizi gari na thermogun itaweza kwa kari ya commuter. Kwa sababu ni pick and drop. Barua inahitajika ya driver, conductor, hiyo certificate ya COVID. Itakuwa ni challenge. Na kwa access hiyo barua, jii kama itakuwa kwa urahisi. Baadhi ya matatu kama vile za Expresso na Mwiki Sacco zikitumia mfumo huu wa maandishi kwenye viti kuhakikisha abiria hawakaribiani. Sasa tumeweka stickers kama vile unaona kwa restaurant. As you wait for the government iskie our request that if they can allow tuweke kiti moja moja kama kwa 33 bebe watu 23 sita. Unapata kuna abiria bado wataingia pale akae kama excess. Na hii excess unapata sisi wenyewe ndio tunasema usikae na abiria mwingine kwa sababu gari imepatiwa the 16 passengers ya kubeba. Unapata abiria anena na keti kwa ile kiti imeandikwa do not sit here. So pia sisi wa Kenya tumelegeza. Masaa ya kafi inakaribia, hata watu wengine wanakatalia ndani ya gari. Anataka akae hapo ili asicherewe na masaa ya kafi. Sasa ndio tumeona ni afadhali tuweze kuweka hizi sticker ili mtu tu aone yenyewe hafai. Swala la usafi na upimaji joto sasa likiwa kama ibada japo likizongwa na changamoto zake. Kwa rashawa kuna kuanga na challenges kubwa sana sababu kuna abiria watakangi kupimwa. Lakini abiria wetu huwa tunapangisha line. Kwa hivyo kila mtu akiingia kwa gari huwa tunampima one by one. Akajakuwa akona temperature iko juu, hatuwezi tukamruhusu aingie ndani ya gari. Lakini kuna wanaokaidi kanuni za kiafya na kupuza kwa kufumbia jicho athari zinazokodolea macho. Kwangu sijaiona mtu akona corona. Kozi sisi madonda, kama ni corona tungekuwa tushashiko kitambo. Tunajaribu kuwaelimisha kuhusu corona. Bata unapata wengi wanasema hakuna corona. Hali sawia na sikio la kufa lisilosikia dawa. Ukitoa hivi sasa inaitakana vizuri. Wesi kagemis, unasikia sauti sasa inatoka vizuri. Changamoto kubwa sasa ikisalia kwa waliotuikwa jukumu la kuhakikisha kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya kudhibiti janga la corona zinatekelezwa. Na mjo mtindo mpya ambao unaendelea kukumbatiwa katika sekta ya uchukuzi huku serikali ikiendelea kukaza kamba kudhibiti msambao wa COVID-19. Nixon Kisaka, K24 saa moja kutoka katika timu ya jiji la Nairobi.